De bedo. Right.
Doing. You see, man? Yeah. Okay. Go. Kamata vidole, usiachie. Kamata vidole. Shika vidole. Yeah. Mkono ndio uinue mguu. Shika miguu. Roda shika miguu. Shika miguu, twende. Alex, mwende taratibu. Shika miguu, namsubiri Fesa aliapa. Mimi niko hapa, nafasi yangu umeingilia Fesa. Fesa aliafike hapa. Twende, move. Twende, shika miguu, tembea. Bingo, go down, bingo. Go down. Go down, tembea. Geuka, kibia. Go down. Sit down. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, kumi. Oh! Leg, left. Oh! One, two, three, four, five. Baba, Anne, Lisa, Gumi.
Kwani unanunua kiasi gani? Robo? Nenda kiko kiko kwenye fridge. Kiko kwenye fridge? Kiasi hapo nje kwenye cha wazi. Kiko kwenye fridge. Ungekoka chini ungekuta usisimizi mpaka ukime. Hata nikikifunika mpaka juu kabisa. Ungekuta wazi. Maana nilimwambia, nikamwambia weka juu huko. Kidogo atoe machozi. Nani bibi? Ule president. You are less boy. Alafu akunjiki na kwambia amekauka. Njoo na maji. Yule baba muache. Hatari. Yule ana mazoezi ndugu yangu. Ana mazoezi. Afu achoki. Achoki. Mimi niko hoi hapa taabani. Oi taabani. Kwa sasa hivi ninavyowaambia nipeni hela hapa na mimi sina akili, si ndio? Afu itafika sehemu mimi kweli nitaacha kuchukua hela za watu. Nitaachia nyinyi mjikusanye, mkanunue vitu vyenu afu mlete hapa. Hawezi, tatizo hawezi. Tena usiniambie siwezi. Hawezi. Haya. Kwa nyinyi mnanijua mnanisikia. Endeleeni, jedani namba 500. Mimi naona live par public face to face. Hapa hapa. Tena wewe katika maisha yako yote usijui kuniambia mimi siwezi. Napendaga ku approve long watu kama nyinyi hapa. Mengine unaweza, haya hawezi. Tuongea tulaje. Endelea sasa. Simu inaita. Endelea. Ongea hapo kwa sababu una mdomo. Unaona naweza kweli? Nashangaa. Namba jelo. Wewe rais wa watu. Nimewambia namba 500 ya siku ya leo. Nikwambia sina wallahi. Naam. Kopa mita. Rais. 500. Nataka niende nirudi nije na nini na nini. Nimekwambia si nimeshakutajia vikombe hamna hapa, sufuria hamna. Sahani zenyewe jana tangu mlivyochukua mlichukua wapi jana? Sahani za kulia pale kwenye pilau mkazipeleka? Afu sufuria nini sana sijachukua, nimechukua pale nimeosha. Shari. Wewe sikia mtu ana nyumba yake kule mligawana vitu vitatu si ndio? Kwa hiyo kaleta vya kwako viweke hapa. Si ndio share yako ilipo wewe? Kaleta kikombe chako, sahani yako, sufuria lako hapa. Irene, how much do you want? 500. Yeye mna mahela mnatoa wapi hapa? Unatoa wapi hiyo hela nini? Siku ile ulivyoenda kujipeleka peka kule si ndio ulipomaliza hela zako au umesahau? Nimetumia ngapi? Nimetumia hela ngapi? Nije na nina nini kwanza? Yaani nikishaka. Wewe njoo na tumbo lako tu. Na ndogo dukani. Okay. Nipe 100 hapo. Namwambia huko, nipe 100. Mimi. Nani hili? Irene. Wewe na mimi napata spati. Yeye na unayo au una? Nina I have money but I'm still washing. Yale nipe chenji hapo. Nipe basi. Takupa. Babu, mimi nataka zozi ya kuleta kifua kubwa na ma cubes. Bouncer. Ni kuwe bouncer. You live like a bouncer. Tutaanza kesho. Sawa, sawa. Tutaanza kesho bouncer. Yeye huyu peke yake ndiye atakuwa bouncer. Wale wajenzi wa nyumba ya Prisda wako wapi? Njoo mmoja hapo. Babu, leo ndo tunapewa hela. Mbona mimi bado nina pesa? Hata mimi niko na pesa mingi. Huko muongo, una pesa yoyote? Niko nayo. Mitu. Kana tena umeshanilipa hapa? How much money? Sijajua. Nyie wote ndio wajenga uwanja. Mnaona zile kamba mlipoweka zile? Tuteni pale. Afu kazi ndoje kuiacha. Nitawaacha wenyewe mfanye. Sitaki mikongeongea hapa, nitaonekana na mdomo bure. Nyinyi mnadhani mimi niko serious nimeleta utani hapa? Nani asikuwa serious sasa hapa? Sasa nitakapokuachia kazi wewe ukusanye ndio utakapojua. Usinitie singi, nitakumwagia unga. Baswari. Sipendi wewe hivyo. Baswari. Wewe vipi? Wewe tu ndo kaniuzie hivi vitu kule. Maana nyinyi mnaona nafaidi hivi. Kila siku mnakuja na kachombo kadogo jamani. Bwana sisi umekondeana. Nyinyi wakina nani? Nye wema sufuria yako ya kuwapi hadi sasa hivi nikikuuliza swali. Nyumba yako ile pale ilipewa masufuria 6, sahani 6, vikombe vitatu vikubwa na vikombe vidogo vitatu viko wapi? Nimeaficha. Ujawahi kuvileta hapa. Viko wapi kavileta vikombe vyako? Nimeaficha chemba. Leta chombo tu au. Kapeleke twale. Toa na nilia hizo. Nini? Sahani moja kwangu, sahani moja. Mnajili nani hapa fahamu na vitu hapa? Na hela unaendea shinga. Mimi si mwanaume naongea kwa vitendo. Taka hela shika hii. 500 weka hapa. Wewe imeisha hiyo. Baki 150. Weka zote ukitaka.
Asa nikwambie babu. Mm. Pili nasoma unesi. Mara kwanza kabisa. Kwanza zamani kabisa nilipo mdogo. Mfano ni yani jirani amepata msiba, basi mimi nyumbani silali kabisa naogopa. Hata nikoga na mdogo wangu mdogo, basi namwambia njoo tulale wote somo, njoo tulale wote na yani akikubali kuja kulala, tunaweka mito huku na huku na huku. Na kweli kwaga naogopa sana kusikia kifo au maiti. Hata siku ya kwanza kabisa nakumbuka naingia wodini. Siku ya kwanza. Mm. Ile tu tumekabidhiwa TV na matroni wetu wa chuo. Akatukabidhi pale hospitalini ndio mmeanza tu kutugawa hivi. Hai wewe utakuwa wodi, wewe utakuwa wodi. Ila tunaingia tu hivi. Ba ile siku kwanza mchana pakawa tu hali ya kawaida. Sasa wakasema mimi kwa sababu tulikuwa tumeingia wawili, wakasema wewe lazima uende nyumbani utaingia night usiku. Alafu wewe mwingine atakuja kesho asubuhi. Hey, nikasema sawa. Hapo na fly nasema eh hey, kuingia wodi nini? Ikafika sasa night. Olive. Babu. Ani tea. Oh. Yes. Ni tea. Wasikia sasa babu. Sasa mimi nikabaki. Nimebaki pale sasa kuna baba mmoja kwa naumwa kifua kikuu kile. Sasa maskini nimekaa mimi niko naandika mambo yangu nasikia mtu anakoroma kwa nguvu. Sasa yule ndugu yake akaja kuniita. Wewe nesi njoo. Afu kipindi sababu nilikuwa mdogo, yani kadogo sana. Njoo nikaenda kufika. Ngoja kidogo. It's Mike. Mm. Wakati wewe ulikuwa mdogo, sasa hivi ni mkubwa. Sasa hivi ni mkubwa. Yaani kipindi kile babu nilikuwa ni sio kama mdogo. Unaona saa hii sasa ni mtoto mkubwa. Ah, subiri Mike. Sasa hivi. Nakuletea. Na sinyoi. Sinachukua vyombo. Afu Alois usinipelekeshe. Sai. Una panic sister. Mimi sio bibi yenu. Ninapokuwa sile sitakagi utani. Ah, amwezi fanyeni wenyewe msinisumbue. Embe kwa Kiingereza mengo. Unapigapiga kelele. Endeleeni. Haili ni? Mtaka asali cabbage leo. Cabbage. Cabbage pia tunakula. Nataka sufuria. Unajua ile hostel ilikuwa kidogo yani mikubwa ya rufaa kabisa. Sasa watu wamekaa kuniangalia. Sasa wakawa nashangaa sasa huyu mtoto mdogo. Ataweza msaidiaje si nini? Sasa nami pale. Alafu pale pale akawa amekuja kaka alikuwa anatusimamia sisi ndio anakuandikia max naogopa vibaya yani ile nimefika tu pale nikakimbia kamwekea oxygen machine sababu nikagundua tu hapa tatizo lake ni kwenye kupumua ngoja nimwekee oxygen machine yule kaka naye akusaidii babu yani yeye anakaa tu kukuangalia tu hivi afu akikona umetetereka kidogo basi umeharibu kila kitu. Okay, na sasa niko natafuta faili lake niangalie sasa dawa zake hizo kwa ameandikiwa. Yeah. Natafuta faili. Ila tu natafuta faili akaniita naomba unipeleke uani. Alikuwa na mtoto wake mdogo tu wa kiume amelala naye. Nikasema mshike. Tumemshika. Tunafikisha tu pale mlangoni kwenye mlango wa kuingia toilet. Yaani ndo akashua nguvu kabisa. Sema nirudisheni kitandani, nirudishe kitandani. Nikaa nimemrudisha kitandani. Tumemrudisha, tumemweka. Sasa ndo nataka sasa kumwekea ile oxygen machine tena kuifunga vizuri. Naweka tu hivi mkono. Yaani akanishika hivi mkono kabisa ni kukangangania mkono. Kume pale ndo basi yani mwisho wake nikasema sasa leo na yule kaka leo tusimamie yuko pale pale akasema tayari huyu kashawa na nili simefundishwa chuoni jinsi ya ku take care body huu mwili wa mtu aliyeshafariki endelea kampelekea yule aweke sukari hapa yes, aweke sukari nusu na chombo cha unga ba chombo cha unga hii serikali moja pesa. Sasa serikali kwa madarakani chama tawala wao kinafaika sisi tunazidi kupondeana wazee wa fitna tumefanya kazi yetu umepata urais hapo sipendi mtu anitoa excuse za mimi kwa rais sipendi basi rais lakini leo una nini wewe rais aliwaambia kesho siku ya Jumapili ni nani basi mkisha mwana mtu hayupo okay mnamwacha abei nusu robo nusu. Si nimeshawaambia nikiwa siasa sitaki utani jamani au? Mimi nawaambia kiutani, nawaambia siasa mnanitia utani mnategemea nini? Alafu utani basi mnavotania basi eti mnaanza kuingiza na urais na unini na unini mnaniboa. Sitaki sasa saa nyingine. Poa bana tumekuelewa. Kuna muda wa utani na kuna mwingine sitaki utani. Nika sasa mara ya kwanza namuona maiti sijawahi na amenishika ameninganganya hivi mkono. Kwanza kumtoa hapo naogopa lakini nikaanza tukotoa zile nanili sindano zile drip nini bandage nikamtolea watu wote afu watu walikuwa wananiangalia sasa wanaona niko mdogo basi mimi naogopa yani nilikuwa naogopa ajabu nikamaliza nimeshafunga kabisa nimemaliza yule mwalimu wangu akasema rukia kuna kitu umekosea nikasikia Mungu wangu sasa kuna kitu umekosea fungua tena uanze mwanzo nikafungua tena hapo naogopa na babu fikia huo ni usiku kama wa saa 5 hivi naelekea saa 6 sasa hivi
tunatengeneza East Africa, yeah. Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi. Yeah. Five countries. Na Sudan. Unaona? Yeah. Yes. Ina maana zitakuja kufikia nchi sita hizi. Yeah. Okay. Mwisho wa siku hizi nchi zote zinatakiwa ziongee lugha moja. Ambayo mpaka sasa hivi ni Kiswahili. Nchi ambayo inayojengiwa hoja. Na ndio maana tunajitahidi sana hata hapa sisi tuliokuwepo tunajaribu sana tuongee Kiswahili. Naona sio mbaya kuongea Kifaransa, Kiingereza, Kinyaturu. Naona Kifaransa na Urundi. Kuna lugha Kirundi. Kirundi, hata Bingo, hata Leonard, hata Saronji, wanatakiwa uonge Kiswahili. Marvin, wanatakiwa uonge Kiswahili. Uganda, Kiswahili. Resistencia. Uganda, kujifundisha lakini bado hakijapata sehemu kubwa. Mm-hmm. Kinaongelewa kidogo kidogo lakini wanajitahidi sana waongee Kiswahili. Unaona? Ndio. Like Burundi, Kenya, tunataka tunajitahidi sana tuongee. Burundi. Kenya kwa Kifaransa. Yeah, we need to speak Kifaransa, we need to speak Kiswahili. Yeah. Kwa Burundi Kiswahili kinaongeleka sana. Unaona? Kuna baadhi ya watu wanaita Afrika. Bado ukiongea Kiswahili anakuchukulia kwamba wao hujasoma. Wanasahau kwamba elimu ya Kiingereza shuleni. Kama unaiongea. Mjangani. Kutoka mtoto mdogo. Unatajiwa fimbo ili ujue. Lakini Kiswahili kuna baadhi ya wengi hatujakifunzwa, hatujaenda shuleni. Bali tumezaliwa tunakisikia na kiongea. Hadi tunakuwa watu wazima tunakisikia na kiongea. Wenzetu German, China, unajua China unaweza kukaka akawa profesa, yani Kiingereza ikawa ni shida kwake. Unaona? Sio kwamba afanye vizuri. Wanafanya vizuri. Yeah. Hata Kiarabu, hata Waarabu anaweza akawa profesa lakini hajui Kiingereza. Kwa nini sisi tunataka kwamba eti huwezi kuwa profesa bila kujua Kiingereza? Tatizo la hapa kwetu. Babu, wajua mimi naweza sema hivi, bara la Afrika tunapuuza sana Kiswahili. Maanake tunasema Kiswahili tumezaliwa nacho, sasa wacha tufunze watoto wetu Kiingereza. Halafu unapata ukifunza hicho kizazi Kiingereza, hicho kizazi kinaendelea kinasahau lugha ya nyumbani ambacho ni Kiswahili. Kama tunataka East Africa kweli watu wazungumze Kiswahili, hapo inamaanisha hatuna option. Itabidi option ni itabidi tusisitize sana somo la Kiswahili kuanzia chekechea hadi chuo kikuu, ndio tutaua hili janga la kupuuza kuongea Kiswahili, lakini bure haitawezekana. Njia gani tunaweza kutumia Kiswahili kunatumika Afrika Mashariki? Yeah. Ndio mimi sawa kabisa. Ndio bana. Shake my hand. Niambie wewe. Babu mimi bana samani.
Safi sana bingo. Sehemu zingine ukienda unaambiwa kama hujasoma. Kama hujasoma yani kama hujui Kiingereza huwezi kupata kazi. Sasa ukisema shuleni vitu vya Kiswahili ukipata kazi hiyo shuleni sijui kishuleni sijui wapi kwenye kompyuta sijui wapi utafanyaje kama hujui Kiingereza? Yeah. Jibu. Nakupa jibu, nakupa jibu. Jamani, ngoja kwanza. Ndio. Bingo ameuliza swali. Ndio. Tufanye nini ili Afrika Mashariki. Afrika Mashariki. Safi sana. Sasa nataka ili jibu la bingo lipatikane kutoka hapa na lijibiwe Kiswahili. Subiri ni mjibu babu. Mimi niko na maoni babu. Unajua nataka swali kwa bingo, jibu la bingo. Jibu la bingo. Yeah. Swali la bingo, tufanye nini ili tutumie Kiswahili katika East Africa? Tunachopaswa kukifanya. Taratibu ili apate kuelewa. Sawa. Kidogo kidogo. Wote kwa pamoja inabidi tuwe wamoja. Unamuelewa bingo? Unamuelewa wote kwa pamoja. You understand? We understand after, yeah. Yeah. Wote kwa pamoja. Nataka umuelewe. Tuwe wamoja. Tukisema kwamba Kiswahili kipewe kipaumbele Afrika Mashariki, basi nchi zote tufate Kiswahili. Niambie babu. Kwa hili swala la kunini Kiswahili kizungumzwa Afrika Mashariki. Mimi naonelea kuwa wana Afrika Mashariki wengi wako na yale mapuuza. Na wanaona kuwa wakiiga tabia na lugha za hawa wazungu wataonekana wako juu. Kwa mfano, kama nchi inayotokea haswa haswa mtaani naoishi kule Nairobi. Kwa mfano unapata mtu akipata unaimba kama wimbo wa Kiswahili, anakuona wewe mshamba. So anataka uende ukimbeze ngoma za kizungu, unatembea kama wao. Unavaa kama wao. So kitu mimi naweza sema sisi kama wana Afrika Mashariki tuache tabia ya kuigaiga. Hilo ni jambo linaloturudisha nyuma kama wana Afrika Mashariki. Na kwa leo ninakomea hapo. Naomba mchango wako bibi hapo. Wewe eh. Yeah. Maoni yangu. Watu wa Afrika Mashariki. Afrika Mashariki. Yeah. Ndio. Wanafaa kupenda Kiswahili. Yeah, ni vizuri kwa sababu mtu anachukua mwelekeo pole pole. Wanapaswa kupenda ili kusome. Aha. Inabidi tusome Kiswahili. Kati ya Watanzania mliokuwepo hapa, nani anajua wimbo wa taifa? Uimbwe hapa, wimbo wa taifa ni usikie. Wote mko vizuri hapo? Ndio. Moja, mbili, tatu. Aza. Mungu ibariki Afrika. Wabariki viongozi wake. Heshima, umoja na amani. Hizi ni ngao zetu. Afrika na watu wake. Mwimbo wa taifa ya Uganda unavyoimbwa. Moja, mbili, tatu. Haya, anza. Bas, makofi kwao. Makofi kwao. Nataka Rwanda. Nataka Rwanda. Rwanda pale. Rwanda, Karekezi. Rwanda, Karekezi. Karekezi, sore. Aya. Nataka mwimbo wa Rwanda. Hapo tavunja. Angalia. Tavunja. You are heavyweight. Sawa, mimi nataka uwimbwe. Mimi nataka uwimbwe. Haya, moja, mbili, tatu. Anza. Gwanda nziza jihugu chachu,
kuji misozi ibiyaga n'ibirunza ngo byiduhetse gahora zica tukomeye uko turi twese. Asante sana. Haya, Kenya. Kenya. Moja, mbili, tatu. Anza. Burundi. Nataka Mungu wa taifa la Burundi. Mekata. Sawa. Safi. Nataka Burundi. Kwa Kiswahili. Tupate kusikia. Haiwezekani. Imbeni mnavyoweza. Imbeni mnavyoweza. Moja, mbili, tatu. Anza. Sana. Kuna watu hawajaingia pale kuimba? Wewe tumeimba. Sasa nahitaji utengeneze wimbo mmoja wa East Africa. Nataka mwimbe wimbo mmoja. Haujalishi ni wimbo wa taifa, lakini nataka mwimbo ambao Tanzania itajengwa na sisi. Safi. Tanzania itajengwa na sisi wenyewe. Na Rwanda itajengwa na nani vijana? Na Rwanda itajengwa na sisi wenyewe. Na Kenya itajengwa na nani vijana? Safi. Na Kenya itajengwa na sisi wenyewe. Mambo mazuri eh? Hakuna mwenye matatizo. Hayupo. Haya. Kumbuka assignment yetu. Tulisema tukae kwa pamoja alafu tena tutafute problem. Sio problem ya kitoto. Mkileta problem ya kitoto na ivunja. Sawa, na mtachekwa. Sawa. You understand eh? You have to come up with a real problem with a solid solution. Sisi tulikaa tukajadili tukaona kwamba matatizo makubwa yanayokumba bara la Afrika ni tatizo la ardhi, maji na chakula. Tukaona tutafute kitu ambacho kinaweza kama kutatua matatizo haya kwa pamoja. Tukafuatilia katika swala la chakula, kuna haya mashamba ambayo kwetu katika group tumeita portable shamba ama bustani ambalo linaweza kubebeka. Jambo hili limefanywa katika sehemu tofauti tofauti, lakini sisi tutalifanya tofauti kwa sababu gani? Ili kutatua swala la maji. Zipo sehemu nyingi Afrika ambazo kuna shida ya maji. Lakini ndio kuna shida ya maji, lakini watu hujitahidi kila siku angalau kupata maji ya kupika chakula na maji labda ya kufulia kazi ndogo ndogo. Lakini pindi unapopata haya maji huwa mengi yanamwagwa katika hali ya kuosha vyakula, katika hali ya kuosha vyombo, katika hali ya kufua, mengi yao humwagwa. Sasa sisi tunaleta kitu ambacho watatumia katika kusafisha haya maji, na sio kusafisha tu yale maji ambayo watakuwa wanamwaga kama ni kuosha vyombo au kuosha vyakula wamwage. Hicho kitu kitasafisha hayo maji, na hayo maji yataelekezwa katika bustani ile ambayo ndio portable shamba, ili at the same time kutoa chakula. Kwa mfano kitu hiki, mtu yoyote yule, iwe mtu anaishi katika nyumba ya ghorofa ama iwe mtu anaishi katika kijiji ambacho ni maskini na hana sehemu kubwa ya ardhi, anaweza kutengeneza hiyo
anaweza kutengeneza hiyo bustani yake ya kubebeka na hiyo cleanser katika nyumba yake, hata kama ni katika sehemu ya mlango ama kona yake. Kwa hivyo haitachukua ardhi kubwa. Alafu pia ile pindi anapochukua yale maji na kuingiza katika hiyo device yanasafishika na ya maji yanaelekezwa katika shamba, atakuwa ame solve tatizo la maji. Alafu pia at the end of it chakula kile kitakachokuwa kinatoka pale ataweza kujikimu yeye na familia yake. Kwa hivyo atakuwa ame cut down cost, na pia pesa zile labda alikuwa angetumia katika kununua mboga ama vyakula vingine zitaweza kumsaidia yeye katika familia yake. Kwa hiyo nyinyi mtatengeneza device inayosafisha maji. Sasa device hiyo haitatumia bidhaa ama teknolojia ya hali ya juu. Itatumia vitu ambavyo viko yani readily available, vinaweza kupatikana kirahisi. Kwa mfano, endapo huyo mtu ataamua achukue ndoo kusafishia hayo maji, tutaweka zile layers kama mawe makubwa, mawe madogo, mchanga, jivu ama makaa. Yani ile hayo maji yatasafishwa kitamaduni ama kirahisi zaidi. Najua kwamba nyinyi mnatakiwa msishie tu nadharia, si ndio? Tunaelewana? Kwamba you have to make it. Yeah. Sawa. Exactly. Sasa before getting into that, mimi na swali moja. Maji nikioshea vyombo, hata kama nisipoyachuja, naweza the same water, naweza nika water bustani bila problem. Lakini ataweza kuletea shida labda na sabuni. Inaweza kukausha mimea. Kwa nini msiende hatua moja zaidi? Mkitaka mimi niipende idea yenu. Yaani mtumie akili zenu. Sawa. You've been to university, you've been to ndio. Fikirieni chemical gani ambayo inaweza ikatreat maji hata machafu bado ukaweza ukatreat ya ukanywa. Sawa. Mtulize akili zenu. Mimi mkitaka niwaelewe. Sifikiri kuivunja hii. It is yani iko impressive. Lakini siwezi kuishia tu kwamba ya kumwagilizia. Sawa. Nifanyeni ziko chemicals. I know you people, you know kwamba there are some chemicals that you can use yeah, to purify water so that the water can be drinkable again. Sawa. Yeah, I want you to think, go back to your classes, go back to your hard disk kichwani, mfikirie. Is that too much to ask? No. Can you think about it? Hii ndo hii filter. Sawa. Mmeshai design. Tume design kwa mchoro. Yeah, sawa, kwa mchoro. Can I see it? Can you just a sketch describe? Yeah. So when you're making the sack mound, you put, it's made of stone and soil, so the water, let's say this is the house and they're using all the water that they have, but instead of pouring it away, they pour it into the cleanser. The cleanser has the big stones, the small stones, there's ash in it, and what else is charcoal? Yeah, there's charcoal. So it's in layers. So each layer will take away the dirt from this water. Yes. Yes. Exactly. Then there's also like a bit of a sieve, so if it's water say from food, then it all goes in there and it's sieved out. So what comes out is directed to go and potable shamba, to something like irrigate it, so the plants can have water and they can grow properly. We found many solutions. We had over like 20 problems. Yes. The biggest is irrigation. Like which one? In East Africa, the problem of we farm only in the wet seasons. We can't. Yeah, we wait for the rain. So we looked for ways of how we could find a cheaper way of irrigating our crops without interfering with anything. So we thought of a system where we could dig what we call a lake, but it's not a lake, it's like a hole, not a lake. We called it a lake for the sense of how this the system is. It could take about 10,000 liters of water,
Yeah. Then we dig what we call rivers, but these are trenches. Like, where, like, if we, this is the height of the, of our lake, I may say. The river starts from the bottom. In a way that we just let water flow into these rivers when it's the dry season, so that water can go into the ground and we can farm again. Yeah. Our lake is in a way that when you dig it, we put ways, channels, what we call channels, what we have called termed as rivers, so that we can open these rivers, water flows into these rivers, then it can be absorbed into the soil for farming. We want you people to design something that can be carried, that can be any, like, hey, you understand? You're not far away from whatever we asked you guys to do. I'm only telling you that you have to think about something that can be something bearable, something that can be carried. You have that. But let's go to that idea. The second problem, in Swahili they call it machinga, for the hawkers, okay? And we saw a problem that they carry these things on their back, on their heads, on with their hands. It's heavy. So we are looking for solutions on how to make it easy for them to do their job, but in a simpler way. Then we thought of a box. A box. Then we say, okay, this box shall be mounted maybe on a bicycle. It's an easy way of transporting things. Like with a bicycle, you can ride your bicycle. And designed a box that can be opened. When you open it, it becomes like a shelf, a stand, where you can sell from. After selling, you can pack your things in that box, then fold it again, and lock it, and go back home. This box shall be mounted on a bicycle, like this. A two-wheel bicycle. Yeah, a two-wheel bicycle. Okay. A two-wheel bicycle. You mount it on the back of the bicycle. There are bicycles where people sit at the back, like you when you carry people at the back. Instead of carrying people, now you shall mount this box there, so that when you're going like in a market or on a street to sell your things, you pack them properly in that box, then ride your bicycle and go where you're going to sell from. Then when you reach there, you pack your bicycle properly, you unlock your box, it unfolds itself, you unfold it, you organize your goods, your merchandise properly, then you can sell to whoever comes at your stand. Where you do not have to look for like boxes to put on the ground, things like that. Have you gone through all the steps of unfolding it? Like yes, it will be designed this way. Yeah, we have. This way, this way. We have. Can I see it? Okay. Yeah. I want us to come out with something. You have time. Kakaeni chini. Yani sio vitu vya kimasiara masiara. Sawa. This is a box to lakini yani think. Explore. Go think about so many problems. Fikiria. Na mimi sitaki nyinyi muonekane watu wa kawaida. Mimi nataka nyinyi mwe tofauti na vijana wengine wanaoangalia. Amjeje kuchekesha hapa. Kabisa. Did you come here to make people laugh? No. And you are insulting your fellow graduates, your fellow people ambao na struggle in the streets. Kachengu na sema. Ilo box ilo, tuliongeze vitu au kufanya idea nyingine. Ibado. Ebu, weka pembeni box. Yeah. Weka pembeni box. Tokeni. Sasa ni ondokeni. Yataki, joni. Sisi kwenye grupu letu tuko watu 9. Tatizo tuliloliona ni tatizo la uchafuzi wa mazingira kutokana na utupwaji ovyo wa karatasi. Hasa katika shule na taasisi nyingine. Sisi tumebezi zaidi katika papers, makaratasi. Kwa hiyo baada ya kuligundua hilo tatizo tukafikiria kubuni mashine ambayo huenda ikatumia umeme au ikatumia fuel ya aina nyingine kama diesel au petrol au solar na sehemu ambavyo hivyo vyote havipatikani vile vile inaweza kawa manual ikatumia nguvu ya binadamu unaona kwa hiyo mashine jinsi itakavyokuwa itakuwa katika mfumo kama huu hapa
mfumo kama huo. Hapo kutakuwa ni kama zile baisikeli za kufanyia mazoezi zile. Ili sanduku hii kuna cheni imeunganishwa kutoka kwenye hii sahani inakuja kwenye gia fulani hivi ambazo zinakuwa zina mapanga kama zile mashine za kusagia unga au nini, lakini mapanga yake yanakuwa simplified. Kwa hiyo hapo kutakuwa kuna sahani kubwa sana afu hapa ndogo sana, ili masuala ya momentum hapo sasa, ili mtu awe anatumia energy ndogo kuiendesha hii. Kwa hiyo hapa anafunua, anaweka karatasi, akishaweka karatasi anakaa hapa, anakuwa kama anafanya mazoezi. Zizi karatasi zinasagwa, zikishasagwa anafungua hapa, unatoka unga. Ukishatoka huo unga sasa, huo unga unachanganywa either na unga wa muogo kama ni vijijini, au utaweza kutumia unga wa ngano au glue, gundi yoyote ile ya mbao au ya nini, au utaweza kutumia hata gypsum ukatengeneza vitu mbalimbali, kwa mfano maumbo ya wanyama kama ndege. Na endapo tukipatiwa teknolojia ya kutosha, tutaweza tukatengeneza hadi soli hizi za sandals, umeona, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kitu tulichofikiria ndio hicho hapo. Na kila una mtu anataka kuongeza? Okay, mimi okay. Thank you. Kitu nataka niongeze manufaa ya mashini kama hii. Mhm. Manufaa ya mashini kama hii katika East Africa inaweza ika create job employment ambayo ni vijana wengi watapata kazi. Maanake you can imagine tuko na mashini kama hii 1500. Mhm. Na hii 1500 iko kwa kila mji. Na unapata kwa kila mji ndio takataka nyingi sana, makaratasi ya nailoni zimejaa. So ni rahisi sana kuita vijana wanakuja na wanapata kazi. Manake kuna kazi ya kutengeneza hiyo vinyago venye amesema, na kuna ile kazi ya kusiaga hizo karatasi, na at the same time kunaweza kuwa na watu wanakuja wanafanya hapo exercise, mazoezi ya mwili kuliko kuenda gym wapi. Hapa hivi wanafanya exercise at the same time wanafanya kazi. Ni aina gani ya takataka zitakazokuwa zinawekwa hapa? Hapa sana sana papers, yani maboksi na hizi karatasi sana sana. Okay, only that. Hizo ndo yani material yake yanakuwa ni rahisi kwenda kutumika kwenye kutengeneza zile product nyingine. Kitu gani kitasaga boksi? Tunakuwa tumefikiria kuhusu hilo, tukasema kwamba hii inajengwa kwa sawa sawa na nguvu za binadamu. Endapo tutapewa uwezo zaidi, tunaweza tukatengeneza hata hiyo ya umeme. Hiyo ya umeme inaweza ikasaga takataka zote, you know. Lakini yeah, yani sina tatizo na energy itakayotumika ku rotate, kuzungusha. Sina tatizo na energy. Yeah. Energy can be manually ama can be, it could be solar, could be fuel, could be anything, just to. Lakini my question is hapa kitu kinachozunguka hapa unatengenezaje mpaka kisage boxi? Hiyo naweza kusema kwa Francine inakuwa kama engrenage, zinakuwa ziko kama nne. Ni vyuma vinne vinasaidiana, kimoja kinakuwa kina upenyo mkubwa, alafu kikienda kwa upenyo mdogo inakuwa kama ule upenyo mkubwa umepunguzia kazi upenyo mdogo. Inakuwa kama vyuma vinne vinafanya kazi kwa pamoja, kila kimoja ili kusaidizana kupishana. Alafu you've mekiona hii kit, meiona yani visualize. Yes. Yani do you see it here? Yeah. Hmm? Are you sure? Yes. And you all agreed? Yes. Kwa hiyo kimsingi hii ni mashine ya nini? Ni mashine ya kupunguza, ya kusiaga sasa ile nailoni, ya kupunguza utupaji wa karatasi nyingi. Environment, hapa tunajaribu kufanya environment conservation. Nimewaambia baadhi yenu kwamba kila mtu anazaliwa ni muhandisi. Sawa, yani we are all born as engineers. We are all born as engineers. And to prove that, angalia watoto wadogo. Look at the kids, they make things. Age of 10 pale, 10, 12 boys, you know, boys make cars. Sindio? That is engineering. You think about it, you make it. Sawa.
Sasa ile ni ya kitotototo. Ya kitotototo, you think about something, you want to drive a car, so you make it. Lakini ukija huku sasa ukubwani huku, engineering is about solving problems. And engineering is about solving problems. Nani ni engineer hapa? By profession. Uwe ni engineer. Na mwingine yule pale. Am I right nikisema kwamba engineering is about solving problems, si ndio? Mmenionyesha mashine, mmenionyesha sample. Kikundi kimoja nimekirudisha ubaoni. Sawa? I've asked one of the groups to go back to the drawing board. Sawa? Wa come up, wa polish idea yao. Lakini all in all, the requirements for whatever you want to make will cost money. And that money will not be coming from you guys. That money will be coming from us. If the machine ambayo unatengeneza, if it does not work at the end of the day, we should agree here. We should agree here. Oga? Oga. The winner was 30 million T-shillings. That money will be deducted if the machine does not work. Oh yes, we are bringing you the materials. We are bringing here the welding, nini ile, machine welding machine. Yeah. So it is costly. All the metals that you want, they are all costly. The machine that you are making has to work. If any of the machines does not work, you have to refund, I mean, our cash. Tunakubaliana? So you have to make it work. The whole point here is make sure that it works. Kama unaniambia hii mashine itasaga karatasi, so tunazungusha hapa, brother, subiri, hold on. It has to work. It doesn't matter how many days you'll be spending. Like, make sure kwamba whatever you come up with at the end of the day works. Take that challenge. Make sure that it works. Sawa. Kuna kundi moja linarudi kwenye drawing board, si ndio? Makundi mawili mtanipa zile requirements zenu. Najua welding machine has to come here. Sawa. We have the power na vitu vingine vifanyike.